wamunda tu. Nakuwa wakavi. Na wewe ni wamunda tu. Nakuwa ni wakavi. Na mimi pia wabu. Niwe bando. Tumeandaliwa mahali. Niwe bando. Tumeandaliwa mahali. Tumeandaliwa mahali. Kwa kuya ni waneba the. Mutume omwe. Mzee mmoja. Tuing matatuni. Tukiwa kwa masema wameokoka. Miaka mingi. Miaka mingi. Wananjia ni mutoka. Hata sikuwa nikuwa naona ni sawa. Lakini eke kosa. Lakini akafanya dhambi. Ambia suma asiana. Kwa mutavion. Wacha ni kuambia njambo. Kwa tasi. Inowe dena asani we. Na nikawa nimeshanga. Miwe nula munu. Kumbe ametumiwa na ule mzee. Ule the wobung. Yule. Mina ukona ya kalile mochari. Ngisibia kajana. Alipo kufa alikawa mochari sui miaka ngapi. Hapa hakuna makao yako. Haa ni kwe vini. Hapa ni kwa muda tu. Kilangu kuulioke. Kwa wajua. Kwezi kilotesi. Unajua ujui. Na Yesu asiati. Yesu atasema hivi. Ni wo, nuwenzia. Mimi ndimi njia. Chusu waendi useo vya manu. Mwenye alienda kutuandalia makao. Benu. Hata ukitoka umu. Kona kukethi wata. Hata kuwe na unagani. Numaka vindu kata. Hata mama bandilike. Shua. Na ubiria watu. Ameati. Ana wambia hivi. He, nina kila kitu. Mimi niko na kila kitu. Akeala. Na umbwa. Na we mwene nundwa ina kila kitu. Na ye mwenyoko vila likuwa na kila kitu. Utabia ziunua siyendu. Siongelei kuzu na mali aliyokuwa na. Lakini mudhamani uka. Lakini siku uja. Kenja mundumu ya mudhamani uka. Salina utanda. Na Twitter sila. Kupate kabla ujaamua. Mwai na adosu haikulia ahitumana la sala. Naona yule mzee akitumana la sala. Ayasendete. Tu ni maongeo tu. Mwai na atayo. Wana Yesu asifiwe. Sasa wewe na wimu selewe. Yana unatumana ukiwa umechelewa umefanya nini? Yana ya seni naana lakini wetumo. Lakini unatuma nani? Mwe inata yu. Wana Yesu asifiwe. Chathiti umundi nukaje mungi vya kesi. Ukitifanya mjuaji. Nito kitu miwana na yata wanyeba ama wambe umona. Ndiyo umeona nimewaka wabiri hapa mbele kwa njini wende kwao. Mwe inata yuwe. Bado nuka atuma. Na bado nazidi kutumana. Na bado nuka atuma. Na bado anatumana. Ni babe mundu kwa mwaza. Lakini hapa kuna mtu anafurahi. Ukia kiwanea wala. Yana ambaye Lazaro. Ukia kiwa. Anafanywa nini? Yani anatulizwa pale. Ni mundu loku ya nzia. Ndio ukia kiwa nengi. Si yeye ako pale kifuani mwa Ibrahim. Kanothi wala kwe inataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugita waki kumukulia. Akitai kumuliza wewe ni nani? Ndugita waki kuna. Nani kinaitwa kifo na kina kisirani? Kuna kiki. Kifo na kina kisirani? Ndogo. Pole pole kikamnyakua. Musikale alukilie kuti ya si. Mungu na atusaidie. Nini uwe womu no. Ninge kazirika mno. Maisha maa. Utoke hapa uwende kwa kisirani kwenye. Uyumu wakini utakeka. Nenu njipate hiko. Kukukukanikia hiko. Kwa nini. Kwa nesu asifiwe. Hailo isa ya minai. Na upate shida. Udhina uwenoka ukoka. Yani unatakizwa tuna kajambo kilo. Udhina uwenoka nga. Yani. Udhina uwenoka ukua. Unachangai kipewa muda ba. No ulari. Watu wanatakizwa tuna usherati. Na ukutiko tia lide chao. Tutakuzika ukua. Kyo mbakisa nini? Kyo mbakisa nini? Kichwa tu. Kwa ni kuambie. Nongi, nongi, si. Lazima ukate kauli. Mwe, nata yule. Mwane, nata yule. Mwane, nata yule. Lazima ufanituma mwana wake. Kalana hitu. Akakana sisi hapa duniani. Nijendaka. Nijie. Jinduiwe na siyo. Isi mambo ambao konayo. Mambo haya ambao konayo. Kama ni mtu na mjomba hake. They are very friendly. Wako urafiki sana. Amen. Amina. Tulienda kwa tani. No, Yesu. Na ni wale walio na Yesu. Yeah, that's really na Yesu. Kama una Yesu. Tumandeba iba. Kaka sema. Ya, ukausile la. Nija kuja kukumu dunia. No, kien. Nige nade de kata. Nili kuja dunia ndiposa. Kanisa ni kwetu. Kanisa ni kwetu. Nuzi niende. Wale ya sifiwe. Mungusu kwa kweo. Uyo mtu wa kweo. Mwine na kuambia hivo. We. Na satani maingi. Wewe ni kwa nini? Kwa bii baba wewe nani? Nani? Wewe ni mwana wa Yesu lakini wewe unakonda au unakonda? Yesu kitu ni waumi yetu. Ndio sababu yeye anakonda. Angei. Hao ambao wameokoa. Hadi mbasa waweza. Akaenda kwa Yesu. Yesu mwoko. Lakini kuna hali. Kwa manake. Tumejua jambo. Kanuni waendie utusome. Ya kwamba ulienda kutuandalia mahali. Hao waendie usome sema kwa Mwanadala. Patia maisha ya kwiko. Kwa bila ulikuja kutenda haya. Kila jai. Fanya jambo hilo. Wewe tuikwetele. Bwana tunakungojea. Sisi wasi habana beli kan. Kwa niaba ya jamii, wish the memories and loving moments that we had together and thoroughly miss you. In God's hands, you rest.
cannot explain how strong you are. We will rest in peace. Marawak meswa wa Mrs. Jackson Mutu. Family ya kakuyuni. Anuma kakuyuni maiba. Oh, karimu. Wakati huu umekuwa na majanga ya kila mahali. Tuangalia watoto wetu mahali wanaenda. Tuangalia watoto wetu wanashinda wapi. Ajali ina kinga lakini tuweza kusuia. Vile tuwezavyo. Wawayo mbarikiwe sana. Mingi, kenda kwa asia. Deputy Governor, abalo wone amurongo, mwizu waji rengi obisi lo. Nenu kaa mwona ingi, mwizu na mwona ingi. Rengi obisi ba? Rengi obisi ba? Na MP wituwa tuye, kwele kwa zemkua ni mpingi, nijitu na wonye mpua, mamba ya tuye, zemkua tuye. Chatu! Baba katika jina la Yesu. Asa sitwania Yesu. Tunakushukuru kwa neno lako. Tutunge ombi. Wacha neno lako likaweze kwa comfort them. Ekande to yakui kama kia kisi. Yes. Feba ndo base ango. Najua hapa duniani. Baungua sua. Kama munaandika akaita wanafunzi wake. Na nilichoomba ni sia tume akawaambia hivi. Ameati. Mimi nimekaa hapa. Nini kanatiana na Mungu vi? Katika verse 2. Mudhiosu wa kele. Anasema kwamba. Na kele watii uni dhana mutavisie. I go to prepare a place for you. Nidhio Musa uvisia bandu. Unaona. Yeye akaangalia mbingu. Akawambia wanafunzi. Hata sitosieki. Mlingwa bandia niwe. Unantipwe anewa. Hata siwe. Na maibu wangu ya adhi. Na wakiona kama ni mchezo wakaondoka. Nundu baba lamo ya ne. Juu hapa. Sikauli. Mioyo yenu isifadha ike. Mwiki ya inga ina muhindi ike. Kumuamini Mungu na muniamini mimi. Kumuiki. Penye tulienda kutengenezewa. Kenda ukutabia kanani baseo. Nataka ni kuwabia ni vema kabisa. Yesu yu aminete miaka ngilili kuma. Lakini isu ya angai. Lakini ya Mungu. Nunu ni vandu baseo. Kwa vile ni mahali pema. Hakuna wea wangu yete wui kwa te wako kuhuni. Wewe ambao meweka matumaini yako hapa duniani. Nenda ukuteze. Nataka ni kusipo. Hapa sio. Nganyu kwenda tui. Mahali Mungu nataka tukwane Yesu asifiwe. Sio kwa tumi waisi hati. Yakasema hivi. Kwa mwene asi. Mambo mengi. Be musiusu ni mseo mono. Ule mji ni mwema saidi. Na Mungu aisi hati. Na kwa vile alisema hivi. Na amina. Na nikimaliza. Oh kaini. Nita wakujia. Nenda ni mwose. Niposa ni wachukue. Ni watoe kwa shida. Hakuna wasi ya eme. Na utake uwezi ukaenda. Wea in that time. Kwa nezo asifiwe. Kwa mnana undwe sawa. Amimu. Yune nadhi. Sasa nimeenda. Ama ni wama mkule watu ki umuse obisi ya la. Lakini anda kuandalia mahali. Wea in that time. Kwa nezo asifiwe. Na. Amen. Amina. Ni chao cha tumia sia ninyo. Mini kafanya. Kwa mamuita ithe wobungu. Maandiko inamuita baba wa udanganyifu. Right. Kwa dhambi. Haka kuya we comfortable. Ana kuambia hapa uko sawa. Haka kuya ati. Ana kuambia hivi. Ama. Tumetangaziwa shule zinaenda kufunguliwa. Wiki ijayo. Na mimi ile naweza kufanya saa hii ni kuomba serikali yetu kuu. Our national government, because education is not default. Sai kwanza jambo la kwanza wahakikishe usalama wa watoto wetu wakati mashule zinafunguliwa. Wahakikishe shule zote ziko na usalama. Tutaki maafa ama watu wetu waumie ama shule iko hii iko ile wasaidie. Ile wanasaidia mahali pengine. Wakuwe na plan, emergency plan. Such that no single child is going to be affected as schools open. Number two, Mheshimiwa amezungumzia, najua from Tala tunaenda kwenye sabuk, then tunaingia Manana ya Thika. We cannot use that road because tunaambiwe maji. Kitendo ya an act of God ilifanya ikabeba ile bridge ambayo iko ya hati huko. So maybe as a
as I stand here, hao watu wanaangaika sana na watoto wengi hata walikuwa wanatoka pande hii kwenda pande ile nyingine na wengine pande hii nyingine kuja pande hii. So they need to do a very quick emergency due that transportation route irudi mahali ilikuwa. Na Baba Askofu kiniruhusu niseme ya kwamba serikali zinakuwa Mungu anapatia watu wake serikali ndio serikali isiwe kikwazo. Iwe mbaraka na kushikana na wananchi ndio waweze kuwafanyia kazi.